Ishi naisha jamasi ya wiki. Unajua nimesituka sana. Nimesikia huku upande wataitatavata watu wale wanauzaga nini, wanauzaga ile inaita kwa hii siwezi taja. Wale wanajiuzaga wenyewe. Wacha sema wale wanajiuzaga. Nimesikia wameraramika, wameenda paka polisi. Wamesema yetu tunataka mtushike sasa tukae huku. Jobu yetu imeharibika. Tunataka serikali ingilie. Tufanye nini? Ati ndio watu waachiliwe wakuje manyumbani. Mazi. Just imagine watu wanasema ati watu waachiliwe manyumbani wakuje ndio wapate job ya nini? Ya kujiuza wenyewe. Wanaenda kujiuza. Sasa nikuulize wewe mwenye unanisikiza, au watu tutawaambiaje? Au wanataka watu waachiliwe ndio waende wakafanye nini? Hii kazi ya kuuza nini? Ido isi itale ya mtu atae kule viti. Kirea. Tufanyaje sasa? Tuwaachilie ama tusiwaachilie? Tusaidieni hawa, tuwaambie hawa mama sisa zetu aje. Juu wanasema jomu imeharibika, ati hakuna wasee wanakuja, wanataka kuwauzia, ati wamekasirika sana, hawana pesa kulipa nyumba, hawana yeye, watoto wao hawaendi shule, na hata watoto wengine wote hawaendi shule, ati wanataka, ati polisi wawashika waweke huko ndani, hawana paka chakula kuna chakula ya kukula, sijui nini, tutawaambiaje, ati hawana chakula ya kukula, tuwaambie aje nyinyi mnaona, tusaidieni, hawa ni masista zetu, tuwaambie aje.